Na wadau katika sekta ujenzi wametakiwa kuwa na uadilifu na kutoa huduma za kitaalamu. Akizungumza katika mkutano wa shikadau katika sekta ujenzi uliofanyika katika ukumbi wa KCC jijini Nairobi, mkuu utumishi wa umma Felix Koskei amesema ufisadi umewazuia walio katika sekta ujenzi kutoa huduma za kitaalamu kwa njia inayofaa na hivyo kusababisha visa vya majengo kuporomoka humu nchini. Alice Diana na taarifa hiyo. Na mtazamaji tu ya radhi kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele ni kwamba zaidi wanafunzi 174 wa shule upili ya Amabuko eneo bunge la Masaba Kusini kaunti ya Kisii wamelazwa katika hospitali mbalimbali wakilalamikia maumivu ya tumbo. Kati yao wanafunzi 23 wanapokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Kiruka, 76 katika hospitali ya Gucha na 55 katika hospitali ya St. Catherine Ichuni Mission, huku 20 waliokuwa katika hali mbaya zaidi wakikimbizwa katika hospitali ya Rufaa na mafunzo ya Kisii kupitia magari ya ambulensi. Akithibitisha kisa hicho, mwalimu mkuu wa shule hiyo ya upili Rawlings Juma amesema tatizo hilo maalum la wanafunzi hao wanaolalamikia maumivu ya tumbo na dalili za kutapika na kuendesha haijabainika na watapata taarifa maalum baada ya wao kufanywa vipimo hospitalini. Cha kushangaza ni kuwa wanafunzi waliokula mboga za majani sukuma wiki ndio wanalalamikia maumivu na wale waliokula kabeji wanaonekana kuwa sawa. Hii ikikisiwa kuwa kisa cha sumu ya chakula.